Assalamu alaikum, karibu ni katika channel yetu ya Queen Sheba's Kitchen. Leo hii kwa mara nyingine tena tunawaletea chakula cha kiasili kinachojulikana kama wali wa asumini na rosti kavu la samaki wa kukaanga. Kwanza kabisa tuna nyama yetu ambayo nimeshaikosha na kuisafisha. Nitatia thomu na tangawizi na kitunguu nimesaga pamoja, kisha hapo nimetia kama vijiko viwili, kama kijiko kimoja na nusu tu hivi, na bizari nzima na ndimu. Tutaiacha ikauke, halafu tena tutaongeza maji kuchemsha ili kuifanya iwe na iwe laini vile tunavyotaka wenyewe mtu iwe. Kwa hivyo nimeacha hapo ikauke, halafu tena tutatia maji iweze kuiva. Na hivi vitu ambavyo tutaweza kukaanga na wali kuchemsha ili kuweza kutayarisha chakula chetu. Sama vitunguu nimevikaanga na kuwa vyekundu, hakikisha viwe vyekundu visiungue. Na katika maji nimetia bizari nzima, vijiti vya mdalasini na hiliki kidogo kama nusu kijiko ili kuweza wali wetu kunukia uzuri. Na hapa nina mabiringani nimeyakata slesi slesi na batata, yani viazi nimevikata slesi, tutakuja kuvikaanga baada tu kisha maliza kukaanga vitunguu. Hapa wali wetu tayari, na wali hakikisha unakuwa nusu umeiva nusu mbichi, ili ukija kufunika ukishamwaga maji ukatia mafuta unaofunika unakuwa unaiva uzuri na unakuwa mpukute, yani unakuwa unapukutika, hawi ile bondo limeshikana. Kwa hivyo hakikisha wali uko umeiva nusu tu. Tayari vitunguu vyetu vishaiva, vishakuwa vyekundu. Na katika frying pan nimetia ile tungule ambayo nyanya losagwa, nimetia chili flakes na nimetia na garam masala. Si lazima kutia chili flakes kama upendi pilipili, na chumvi nimetia akaanga. Na hivi nilivyofanya ndio tutafanya pia kuja kutia kwenye rojo la samaki wa kukaanga. Lakini hii sasa hivi hapa nafanya na kuja kuchanganya na nyama. Kwa hiyo sitoweka tena kwenye samaki video ya kuonyesha vipi utafanya, lakini hivi ndio nitavyofanya ili kupunguza video kuwa kubwa. Kwa hivyo hivi ndio nitavyofanya pia kuja kutia kwenye samaki. Basi tayari shaiva tomato yetu, sosi yetu nimemimina nyama iliyokuwa ishaiva na imekuwa laini. Nitaipika hapo kama kwa dakika 5 mpaka 7 ili ile ikauke. Ikauke tusitie maji, wacha ikaukie lile rojo lake iwe kavu kabisa, kwa sababu tunapokuja kutia hii tunakuja kutia katikati ya wali. Kwa hiyo unapokuja kutia katikati ya wali itakiwa una rojo kabisa, asivyo litakwenda chini, na inatakiwa hii ni surprise, hakijulikani nini ndani kimo. Kwa hiyo ushakauka, naona kavu, nimetia mayai yangu. Unaweza kutumia batata, lakini mara nyingi sana wali wa asumini wanatia mayai na wanatia kama hivyo. Kwa hiyo wali wetu tayari nimeupakua nusu au niseme robo, upakua kama hivyo, karibu ya nusu yani. Upakua na kutia nyama ile na batata iliyokuwa kavu, naona haina maji, na nimetoa ile midalasini hutii hapo. Ukisha tena unaupambia tena ule wali kwa juu wote, kwa sababu chakula hichi wenyewe anakiita kama tuseme ni surprise, hakijulikani nini kimo. Kwa kweli wali wa asumini na pilau zamani vinaitwa ni chakula cha staha, manake mtu anakuwa hajui mna nini, nyama na batata au mayai yanapakuliwa natiwa ndani, hakiwekwi juu ya chakula. Biriani unaitwa wali wa fedheha, labda tuseme wali ambao hauna staha kwa sababu vile upakuzi wake masala yanakuwa juu, kwa hivyo mtu mmoja kwa mmoja anajua kiteweo kipo au hamna. Kwa hivyo ndio wenyewe Zanzibar tulipokuwa tunapakua na wazee wanakuwa na mini hiyo. Pia chakula hicho anakuambia kinapikwa vile kumpikia kama mumeo au umepata mgeni wako mjaonana muda mrefu, vina yani ni chakula cha tunu, kinapikwa na kufanywa ile surprise kinachotiwa ndani anakuja kukiona baadaye anapopakua. Basi na samaki tayari nishamkaanga, nimepamba kama hivyo, nimeanza na batata alafu mbiringani, nimenyunyizia vitunguu kwa juu,
Halafu lile rojo nilokuambia la tungula nimelipika tena jingine, nimekuja kumwagia hivyo. Si lazima kufinya kwa sababu tayari tushatia kule ile rojo kwenye wali, haupikwi tena mchuzi mwingine, lakini mimi nimepika kwa sababu mgeni wangu anapenda sana samaki na wali wa sumini hatui samaki kati kwa sababu ya kupakua, unakuja kupakua na miba. Kwa hivyo chakula hichi kinatiwa aidha kuku au nyama. Sana nyama na mayai, haitiwi kisamaki ndani. Basi tayari naona kama hivyo hakuna rojo linachuruzika, kwa hivyo ndio nilivyotakiwa. Na hiyo tayari chakula chetu kizuri, samaki mkavu wa rojo kavu tunamuita, na wali wetu wa asumini tayari kile ile kiasili. Enjoy, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Shukrani.